tumepanda miti, si ndio? Na kinyume ni kile nataka kuwashauri ya kuwa leo nilikuwa na come up hivi kuwapatia hiyo support na ku spread hiyo message ya kuwa Island hatutakangi kuambia watu wa 90 watu wa mchuma alone. Pia sisi ni watu tunaweza soma na tupite, si ndio? Sisi ni watu tunaweza cheza ball na tuende mpaka international ama vipi? Na hiyo ndio message tunasema na ndio nawaambia kuwa morali ama vipi? Kile kitu tunafanya kwa live kama unajiona nakupatia unga, lakini sio kitu tunaumiza brother wako na sister wako mora. Ina kauli mwenyeji hapa sana. Sikia naitwa nani? Unaona sister Lucy pale? Nasikia ni mweusi eh? Mpaka akisimama kwa kibanda yule msewi uza makaa. Customer kama anasema nifungie ile makaa kubwa.